Mimi kulingana na mimi vile inavyojulikana kwamba hii mambo na CDF itolewe, mimi sioni kwamba iwezi kutolewa. Apa mengi ba kuria ba alichokere na konga kuigwera na nirihamura rieke gambero kibi na igoro ye mongo ya magenderi wa gichi county chinke NG-CDF. Kwa sababu, ukiangalia mashule mengi katika Kuria yamekuwa funded na CDF. Ukiangalia memo zozote zile ambazo zinatolewa, zinawekwa, yani vibao vile vya ambavyo vimeandikwa. Kapita mashule mengi yameandikwa kwamba CDF ndio imeisaidia kwa sasa. Na bado ni kama watu tumeizoea hiyo CDF. So mimi sioni hoja. Kukorengana na ba menyi ba kuria mongwe yo ya CDF ngutuliere ahanene kukuhikia magendeyo mashinani kukuhetera kukahacho kuichi barabara kukahacho kuichi skuli hamuina magendeyo gande bono kukituna bare mongwe yo kukora me imamba na CDF itolewe, mimi sioni kwamba iwezi kutolewa kwa sababu ukiangalia mashule mengi kipenge cha CDF katika Kuria yamekuwa funded constitution CDF. Hiyo ambayo iko hapo. Ukiangalia memo zozote zile ambazo zinatolewa, ukiangalia hata hospitali kama hiyo, yani vibao vile vya basi vya kwa sababu ya mashule mengi yameandikwa kwa tunaenda CDF bebe. Sasa hii ni mambo ikitolewa na bado ni kama watu tumeizoea hiyo sababu kulipia pesa. Sioni hoja ya kutoa hicho kipengee cha CDF katika constitution hiyo ambayo iko hapo. So ni afadhali iendelee kwa sababu ukiangalia hata hospitali kama hii kuna wamama ambao sasa hivi wanajifungua, si ni kweli? Na kuna kitu tunaenda linda mama. Na hiyo linda mama ninaona ni vizuri, hiyo CDF inatusaidia kwa hizo hospitali zimetuletea hospitali vijijini. Tuko nazo. Ile mtu unaweza tumia gharama unaenda kutafuta hospitali hata kwenda kianja kwenda wapi unahudumiwa tu hapo karibu. Ni kwa sababu ya hiyo CDF. Kwa hivyo sisi tuna furaha kubwa na hiyo CDF kwamba moja kwa moja amfikie nani gavana wake ama MCA wake ndo apate usaidizi. Utapata wengine hawana nauli, lakini mambo ya CDF yanafikia watu wengi. Hilo namuona kama kwamba CDF kwa namna nyingi ama nyinginezo imeweza kusaidia sehemu kubwa sana, ila kuna changamoto ambazo tumeweza kupata kama wakazi wa Kuria. Sababu gani? Tunaona kwamba CDF imeweza kujenga shule, imeweza kujenga barabara na hospitali, na hapo hapo pia kuna pia kutotumia hilo rasilimali za CDF kwa uzuri. Na ndiposa tunaona kwamba CDF kwa sehemu kama kwa shule, na ndiposa inatumika vibaya. Sababu gani? Unapata kwamba wale wanaofaa kupata hiyo ufadhili wa CDF wengine wao hawapati. Wengine wanapata bila kupata kwamba kuna changamoto, kama kuna kupendelea. Watu mnajuana na mwenye anahusika kwenye komiti ama ya CDF. Mnajuana na wao namna gani? Tukiangalia pia kwenye mahospitali, kuna hospitali pia zingine pia hazina madawa. Na tunapata ripoti kwamba zinasaidiwa na CDF, lakini tunapata kwamba ni majengo yamesimama, lakini hakuna ufadhili wowote wa pesa unatokea. Tukiingia kwenye barabara zetu, mara nyingi sana wakazi wa Kuria tuna barabara mbovu. Sisi kama bodaboda ambao tunatembea huku na pale, tunaona kwamba tuna barabara mbovu sana. Kwa sababu gani? Eke gambero kibi na nke hamoyega emongo eyo ya CDF nkuyerisiko na marago ke katiba na kohana enkaga yemeke bereko babunge bonswi panopeisa kotanga magenderio hanse yemongo eyo ya CDF kosoka sokeria magenderio gayo mbere ya emongo eyo kurusibaho. Chacha o manyengo Pure Africa.